kuongoka na pia apate kutusamehe kwa rehma zake. Hivi basi, natumai Samira kutoka Kayole umepata kuisikia ile nashidi ambayo tumekuchezea na imemfikia mama yako na pia ikamfurahisha pia number one for me ya Maher Zain. Alafu pia tuko na mwenzetu hapa, dada yetu mzuri sana, jina la nipotea atajisema mwenyewe. Aya, limekuja. Nimtaje Samira kwa sababu jina lake Samira yule ambaye ametisha nashidi kutoka Kayole ni jina tu ambalo lafanana na mgeni wetu hapa studio. Lakini inshallah usihofu, atakohoa kidogo ili upate kumsikia. Nakumbuka mada yetu ya leo tuzungumzia tamaduni na mavazi ya kimagharibi kuingia ndani ya tamaduni za Kiislamu na mavazi ya Kiislamu. Basi ingia kwenye Facebook, utapata katika kurasa wetu @nashid Y254 pale nimeuliza swali ambalo nimeuliza kuwa je, kama mavazi ya Kiislamu ni haswa kabisa lazima mtu ayavae kila siku ama mavazi ni mavazi tu bora tu mtu awe amevaa vizuri. Ingia pale, dondosha comment yako, gonga like, alafu pia tutakuwa wenye kupatia shout out. Kumbuka utaje jina lako ili basi tupate kukutaja. Na tukizungumzia post, Fatuma, kumbuka ushaniambia kuwa kuna mtu fulani alikuwa amepost katika ukurasa wetu. So kumbuka yule. Yule alikuwa anaitwa Iman James, alikuwa anasema kuwa hakujua katika Uislamu kuna nyimbo za rap. Anazungumzia ile nashidi tulioicheza wakati ule wiki iliyopita ambayo ilikuwa ya yule Ali ya Sharif. Alafu pia amesema kuwa hakujua pia Kiswahili na kijua na kujua kukizungumza. Shukrani Iman James. Alafu pia kuna nyingine ambayo alikuwa anasema pia tukuwa tunaleta watu wasiokuwa Waislamu katika show hii ili tupate kujumuika nao na kujadili mambo ya Kiislamu na jinsi muamala kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu inavyoendelea katika nchi yetu ya Kenya. Ndio post ambazo tumepata kutoka katika ukurasa wetu wa Facebook. Endelea pia kutuma post yako na pia ututajie jina lako, alafu inshallah tutakutaja. Basi bila kupoteza wakati, hii topic pia ningependa kuisema katika lugha ya Kiingereza ili sote tuweze kuifahamu kwa sababu tutazungumza lugha mbili. Hii topic yetu ya leo yaitwa Western culture. Fatma, naomba usaidie. Anaposema brother bila zako ile imechanganyikiwa. Anyway, kwa leo tunatazama nyumbani, topic yetu ya leo tunazungumzia mavazi ya Kiislamu ama modernization of Westernization of Islamic culture. Ambao ni confused basi. Aya basi ongea. Anyway, leo tunakuzungumzia mavazi ya Kiislamu ambapo sasa unapata imefikia muda ambapo watu wanabadilisha mtindo wa mavazi, wanasema wanaenda na muda. Sasa unapata zile buibui kama sisi akina dada tulikuwa tunavaa zile pana kitambo. Samira, unakumbuka? Sasa zile buibui tulikuwa tunazifanya zile fitting. Aha. Lakini siku hizo unapata kidogo kidogo inalegea, tunafanya fitting kiasi. Alafu unapata kanzu pia siku hizi zimebadilika. Kitambo tulikuwa na nyeupe tu, lakini siku hizi tuna rangi tofauti tofauti. Sasa mimi nimefurahi tunaye Samira hapa ambaye pengine unaweza unaona vipi mambo ya buibui. Kwanza kabla hajazungumza, nina jambo ambalo anataka anataka alifanye ili tujue kama yupo ama hayupo. Kwa sababu kungekuwa na kipepeo tukikupepea, lakini sasa nataka kukuuliza hivi, kohoa kidogo tukusikie, upo ama haupo? Naam, shukrani sana akhi Abdulrazak pamoja na Fatma Yaqub. Jina langu ni Samira Muhammad. Naam. Kama nilivyomwambia mgeni wenu, kama mgeni wa Nashid Show. Lakini shukrani sana kwa kunialika sehemu hii. Na ni topic ambayo ni inafaa kujulikana, yani ifai kuongelewa kwa uwazi ndio tujue pia dini inafaa kuwa vipi japo tunaingiza modernization. Kwa hivyo shukrani sana. Yeah, sasa Karibu. Yale maneno yamenijia. Finally, kwa sababu nimekiti na nyinyi wawili hapa kidogo na hisi mawazo yanipotea potea kidogo. Mada ambayo tuzungumzia hii leo ni mada ya modernization of Islamic dressing. Alhamdulillah, mpata kukumbuka sasa. Kwa hivyo, lile swali ambalo Fatma meliuliza, kitambo mavazi ya Waislamu yalikuwa kweli yani ni mavazi ambayo si fitting, yalikuwa mavazi ambayo ni makubwa, na pia ukiangalia kanzu za wanaume jinsi zinavyoshonwa siku hizi ni tofauti kabisa. No. Yaani tuseme yalikuwa mavazi ya stara. Aha. Ukiangalia tuna aina mbili za mavazi. Tuna zile mavazi ambayo mtu anavaa tu ajistiri. Na kuna zile mavazi ambazo kama sio Islam tunasema tunavaa mavazi kulingana na jinsi Qur'ani inavyosema tunatakiwa kuvaa vipi. Naam. No. Sasa leo ningependa mgeni wetu Samira tueleze hizi mavazi mbili tofauti yake nini. Tofauti ya jinsi katika dini inavyotaka kama sisi wanawake, kwanza kuna jinsia tofauti, kuna mwanamume na mwanamke. Na Allah tayari ashabainisha tofauti yetu.
na hii imewekwa wazi kwa fiqi, hasa mabadul fiqi kama sijasahau. Mwanamke ni jamia albadani illa alwajhi walkafain, yani mwili mzima isipokuwa uso na viganja ndio uchi wake. Ndio uchi wake. Naam. So anafaa kujitanda mwili mzima. Na katika fiqhia, hasa mimi nimesoma ya Shafi, inatakana kuwa yani amejitanda asionekane hata ndio aswali sema ni neema za Allah. Aswali wananitambua, yani isionekane hata neema za Allah. Kwa hivyo ina mwanamke asionekane shape, hata mwanamume asiweze kutambua kama jinsi alivyo. Kuna mavazi ambayo wanawake wa Kiislamu hivi sasa wameanza kuivaa kidogo ina sijui tatarisha. Ya tatanisha kweli. Wampata mwanamke mashallah amevaa buibui yake nzuri lakini imebanwa. Ama pia wampata mwanamke Muislamu amevaa amevaa abaya vizuri alafu amevaa trouser kisha akitembea, yani ile ina nafasi pale kidogo kitembea na yule kule amevaa trouser kule ndani. Ni mavazi yale kule yana mambo kama aina gani? Haifai. Kwa sababu yani bora tu iwe na stara. Yani neno hapa ni stara. Kwa sababu au tayari tushabainishiwa. Nguo haifai kuwa ni ile nyepesi ya kuonesha ndani kuna nini? Naam. Ya pili haifai kuwa nguo ambayo inabana ikaonesha yani kitu ambacho imelengwa zaidi ukiangalia ambayo ndio mada yenyewe. Ni ile stara. Kutoonekana ule mwili wa mwanamke. Tuanze kwa mwanamke. Lakini sasa kuna hii hadithi inasema kwamba Mwenyezi Mungu anamlaani mwanamke ambaye anavaa vazi la kiume. Sasa mimi nikisema vazi la kiume sikuizi Abdirazaka aliposema kwamba mwanamke anapovaa zile tuseme tights ama jeans ama trouser alafu anavalia ile buibui open juu yake. Sasa unapata kitembea inaenda hivi hivi. So unapata kujua kwa vile msana amevaa nini ndani, si ndio? Sasa mimi nauliza pale wanaposema kama hii ambayo iko kwenye screen wao ambayo amevaa, yani waona karibia kitu kama hiki. Mashaallah, ukimpiga picha kutoka kichwani mpaka kifuani utaona yule kweli mashaallah amevaa vizuri, lakini kwenda chini amevaa trousers. Lakini hapo inatuleta katika hii, kuna hadithi moja inasema Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kutembea, alikuwa anapita sehemu fulani, alafu akapata wanawake wanaoga, si ndio? Sasa wanawake wakaji, kila mtu akajifunika sehemu, mwingine alifunika huku, mwingine wapi, mwingine akajifunika nywele zake. Sasa Mtume akasema yule ambaye ajifunika nywele zake yule ndiye ambaye alikuwa anahifadhi uchi wake. Sasa ndio unapata siku za studio ukambea ufai kuvaiva, anasema amna. Cha muhimu nywele. Sasa hapo itatanishi kidogo. Kidogo ningependa kuliwasilisha hili swala lilipate kueleweka. Ile hadith ambayo umeitaja dadetu Samira akisema aurati mar'ati jami'an badaniha ila alwajhi walkafain. Yaani uchi wa mwanamke ni mwili wake wote isipokuwa uso na viganja vyake. Kwa hiyo hii hadithi nyingine sio sahihi. Yule rasul mmoja ambaye alikuja akasema kuwa yule ambaye amefunika kichwa chake ndio ameficha uchi. Ni yule mmoja aliyotoa ile hadithi. Sasa hapa katikati kuna ile tuseme si mushkil itakuwa la kuna busara ambayo ameitumia katika kusema yule ambaye amejifunika kichwa amefunika uchi wake, lakini wale wenye kujifunika uchi ambazo sisi tuzifahamu kama uchi hawajafunika uchi zao. Ile ambayo busara iko hapa ni kama vile, na utanikosoa nyote, mtanikosoa kama nitakuwa nimekosea, lakini kuna ile aya katika Qur'ani ambayo iliteremka ikasema Mtume Muhammad akiambiwa na Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, akiambiwa na Mwenyezi Mungu waambieni wanawake wenye kuamini ndani ya nyumba yako na Waislamu wote wanawake kutoka kule nje wajitande wafunike vichwa vyao. Ndio aya aliyotumia Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume Muhammad rehema na amani zimshukie kuwa wanawake wanafaa kufunika nywele zao. Naam. Alafu kwa hivyo akifunika zile nywele zao inamaanisha wasivae zile nguo ambazo zinaonyesha ramani za mwili yao. Ningependa kwanza vile umesema ti nguo hizi ambazo tuwasema hazina stara ama nguo ambazo hatuwezi kuzivaa, yaani wanawake hawezi kuzivaa wakienda msikitini, kama vile abaya alafu ameivaa mwanamke kisha inaonyesha kwamba amevaa trouser kule ndani. Kuna hadithi ambayo Mtume Muhammad rehema na amani zimshukie ambaye amesema kuna zama ambazo zitafika watakuwa watu wanavaa nguo na wanakaa ni kama hawajavaa nguo.
ama watu ambao watakuwa wanavaa nguo lakini watakuwa ni kama ambao wako uchi. Lakini kumbuka Abdulrazak na pia dadangu hapa Samira, mavazi, ukiongelea mavazi, unajua wale wanatuangalia nyumbani. Yaani hii mavazi unafaa kuvaa ukiwa wapi? Tazini ukiwa nje ya nyumba yako ama ukiwa ndani ya nyumba yako? Naona Samira alijibu hilo kwa maana. Sasa okay, Samira angazia hili, usiambie ukiwa ndani ya nyumba yako unaruhusiwa kuvaa vipi na ukiwa nje ya nyumba yako unaruhusiwa kuvaa vipi? Kwa sababu mimi sidhani utakuwa nyumbani umejitanda tanda kila wakati. Mhm. Sharia ya vazi la mwanamke ama vazi la mwanamume imewekwa kwa nje, sio ndani. Kwa sababu ndani kuna sehemu katika babu ziwaji, sitaki kuingilia sana. Lakini babu ziwaji kuna sehemu Mtume anasema ukiwa na mume wako jamani mwae mwae. Umeona? Yaani ile ilikuwa mfunzo kwa Mtume kwa sababu kila yani ukiwa nje wajitanda vizuri, ukiwa ndani pia wajitanda. Lakini ile stare imewekwa kwa nje. Kwa sababu kuna njia zile za zina. Yes, kuna njia zina ya macho. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kuna jinsi ya kuvaa mpaka ile stara jinsi inavyofaa kuwa. Hiyo swala ambalo umeongelea kuhusu nywele, hii ilikuwa ni out of busara kama alivyosema kaka yetu kuhusiana na jinsi mwanamke, yani alikuwa anaonesha ile sharafu ya nywele ya mwanamke ndani ya yani ndani ya dini ya Kiislamu. Kama mwanamke wa Kiislamu, zile nywele ni kitu muhimu zaidi. Yaani uwezi kuwa umejitanda hivi utufikirie huko, lakini tuvae maabaya vizuri mashallah alafu tuanze kutembea nywele zetu. Lakini hapo unaposema kujitanda na kufunika nywele zetu, nilisafiri kidogo nikapata kwenda Dubai. Kufika pale mimi ninavyowaona wale dada zetu Arabu wanapofunga mtandio zao tofauti. Sasa kuna wale wanafunga mtandio zao zenzi hapa. Na wale kabisa Arabu, Qur'an imeshukishwa kwa lugha yao. Sasa mimi nashangaa hii mtandio inafaa kufungiwa vipi yani? Kwa sababu si wengine tuwafunga hivi. Wengine wanzia hapa. Umefanya vizuri kulileta hilo swala kwa sababu kuna jambo ningependa tuwafunze dada zetu Waislamu na pia wasio Waislamu, na pia mimi kama mwanaume nipate kufahamu, japo najua kufunga mtandio, labda naweza kumfunga dadangu mdogo. Yesu aliposema kwa ulipata fursa ya kwenda kule mashallah, yule nywele zao zikawa wamefunga mtandio, lakini upande wa mbele wa nywele zao zinaonekana. Nadhani tutasema pale nywele zao ni laini sana mashaallah, kisha wakipata kufunga alafu wakitembea za teleza. Sio mama na kwa misidari, kwa sababu kuna hizi zaitwa clips, hizi pini unafunga mtandio unaingiza, hata kama itaonekana ni kidogo tu. Lakini hili mtandio gani inakuja hadi hapa lakini wewe usikitu? Samira ningependa ukiambie. Kama mlivyosema, mada yenyewe ni kuhusu modernization of Islamic culture of hasa mavazi. Sasa unajua kadri ya muda unavyokwenda ndivyo mambo yanakuwa moto. Kwa hivyo nywele ishawekwa sheria kuwa nywele haifai kuonekana. Na jinsi mtandio unafaa kufungwa majalibabu kuvaliwa, ni bora tu nywele isionekane. Siku hizi nimekuta hata mtu anafunga masikio. Kuna sheria imesema jamii albadan, yani mwili mzima, mbona wewe ufunge tu huko? Wale ambao wanaacha shingo zikiwa wazi. Ningependa tuzungumzie picha ambayo tunaiona kwenye runinga sasa hivi. Kwa sababu mavazi yako mengi sana ambao watu wakiyavaa wanaonekana wa Waislamu. Lakini cha kina ambacho kwanza tulifahamu ni kuwa si Waarabu wote ni Waislamu. Kwa hivyo kuna wale ambao wanaweza kuwa wanafanya mambo yao kaona Mwarabu basi tumfuate. Hiyo tulizungumzie hili vazi. Yule ambaye anavaa burqa alafu anatembea mjini, hii burqa ina nini haso? Kwa nini watu wanaifunga burqa? Zama za Mtume watu walikuwa wanavaa sana, na ilikuwa sio mbaya kuvaa burqa, sio mbaya kabisa. Ni miongoni mwa sunna. Na haijawahi kuwa ulazimu kuwa mwanamke anafaa kuvaa burqa, kwa sababu kama kungekuwa na ulazimu isingeandikwa mahali ila alwajhi wal kafain, ningesema tu wal kafain. Lakini kuna kuwepo ile ruhusa ya kuwepo uso wako unaonekana. Lakini kwa nini burqa ipo? Hiyo ndio swali kwa nini limechipuka ni kuwa hii burqa imeletwa kwa sababu ya sisi. Unaona Fatma leo mashallah. Sasa ngwi nikimwona mwanamke anavinguliwa, umeelewa? Sasa ndio maana kuna watu wengine ukiwauliza anakuambia mimi najikinga na aini ya mtu, labda ile dege inaitwa dege. Kuna wengine wanavaa kwa sababu ya ile
nadhiri yao, urembo wao vile uko, kwa sababu wewe mwanamume kuja kunitafuta mimi, cha kwanza utakachokiangalia ni sura, sio mwili. Sasa urembo unaanza. Lakini kumbuka wengi wetu unajua wale ambao wanatazama hiki kipindi kuna Wakristo na kuna Waislamu. Sasa Wakristo wengi wanapoona hii vazi ambalo unamwona tu mwanamke jicho peke yake macho tu, wanasema huyu amebukiwa tayari anaenda kuolewa. Sasa pengine tutoe hii picha ileyo kwamba unapomwona mwanamke wa Kiislamu amevalia hili vazi, seti anaenda kuolewa. Yaani anavaa tu kujistiri. Kweli mstara tu. Sio ati pia ni kuna ulazimu. Kwa sababu kuna ni mojawapo ya taswira ambazo mara nyingi sana wasikia yule mwanamke Muislamu ambaye amevaa burqa ama jinsi wanavyoita ninja, huyu tayari amekuwa booked. Yes. Alafu yani inakuwa ni taswira potovu ambayo watu katika jamii wanayo. Right. Ningependa pia tuzungumzie jambo ambalo tumelitaja na dadangu hapa Fatma kabla hatuja kuita. Ili swala la kuwa nikivaa kanzu siku zingine ambazo si Ijumaa, watu watasema kuwa Abduli leo mbona unkosea? Umevaa kanzu, mashallah uko smart kabisa. Alafu, lakini jinsi ulivyovaa ni vazi ambalo tumezoea kuliona katika siku ya Ijumaa. Hivi ni swala ambalo nahisi itakuwa vyema kabisa tukiwafahamisha. Kanzu ni nguo ya Kiislamu ama ni nguo ya kuvaliwa Ijumaa peke yake? Kanzu sio nguo ya kuvaliwa Ijumaa. Japo wanaume watu siku hizi wanavaa Ijumaa mpaka inakuja inafika wakati wako. Watu wengine wanatukuta yani wakitawala tauni nzima watu wanajua kwa leo ni siku ya Ijumaa kwa special occasion. Lakini kusema la ukweli, kanzu ni vazi la kuvaliwa wakati wote. Ni vazi tu la Kiislamu. Kwa nini kuwepo kwa kanzu? Naam. Kwa sababu ya unity. Uislamu ni kitu kimoja. Uislamu ni pure thing. Uislamu yani ukidefine the word Islam. Ndio inaleta hata culture yetu kiangalia inakula. Tuzungumzie kidogo pia mishono ya kanzu ambayo imetokea siku hizi. Mimi nishatembea mjini, sitasema wapi haswa, lakini hapa katika jiji letu la Nairobi, jiji zuri sana. Nikapata mtu amevaa kanzu ya rangi ya manjano. Na kanzu kama hizi ambazo waziona kwenye runinga sasa hivi. Kanzu nyekundu, kanzu ya pink kama ya rangi ina muhimu gani? Kwa sababu kitambo ilikuwa kanzu ni nyeupe, kanzu ukiziona zina mshono fulani ambao si kama hivyo kisasa. Tuzungumzie rangi, tajriba ambayo si tajriba ame tuseme rangi jinsi inavyokusudiwa iwe ya kanzu. Ni lazima iwe nyeupe ama pia mtu anaweza vaa kanzu yake ya rangi ya manjano? Swali gumu. Lakini sidhani kama kuna ulazima. Si ndio? Hakuna ulazima katika rangi. Wanapoleta kanzu nyekundu, nyeusi, kala gani? Hiyo sidhani ina interfere sana na religion yetu. Kama Muislamu sasa hivi mwenyewe umevaa kanzu maroon, zambarau, hujavaa nyeupe. Lakini unajua pia unafaa kuangalia pengine ile mazingira ambayo mtu anatoka. Kuna watu wengine pengine anafanya kazi ambapo kuna vumbi sana. Sasa mimi sivaa nyeupe, acha mimi nivae gani? Brown ama manjano ama kala nyingine. Hiyo anayopenda yeye. Sasa mimi sioni sana. Lakini tukitoka hapo katika kala za kanzu na kila kitu, ningependa tu unajua pindi tunapoanza kufanya kazi, kuna wale watu ambao wanapandishwa cheo. Sasa watu wanatoka cheo nyingine ndio cheo cha juu, mtu anakuwa CEO. Yaani singependa kutaja lakini nadhani mnawafahamu. Sasa unapata madada zetu Waislamu wamepandishwa cheo, tunakuwa sijui ambassadors ni nini. Alafu unapata pale tunapopandishwa cheo, badili ya sasa tusimame pale kama wanawake wa Kiislamu tuonyeshe kwa sisi ni Waislamu, tukifika pale juu unapata mwanamke wa Kiislamu sasa anavua mtandio. Sasa tunatembea pale bila mtandio. Je, mbona inakuwa hivi? Modernization. Lakini hapo modernization nadhani itakuwa imekuwa kupitiliza kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwa wale watu ambao wanapotoka ni wale watu ambao wanajihalalishia kile ambacho kimefanywa haramu na wanajiharamishia kile ambacho kimefanywa halali. Kama vile nguo zao, nywele zao hazifai kuonekana, lakini anajihalalishia nywele zake zionekane. Ndio binadamu. Lakini sasa wewe sema ndio modernization. Ndio mimi nasema binadamu wakati kama hao, yani kama wanaangalia sasa hivi Samira, tungewahimiza vipi watu kama hao? Sheria ipo pale pale. Qur'an ni ile ile, haibadiliki. Sisi kama Waislamu tunafaa kusimama na dini yetu.
wewe kama watoa kichwa wazi, you have time, toba haijakatika, you kuna, have time, kuna mtandio, be smart, yeah. Be, uonekane, usionekane wewe sio pagan, wewe si mkristo, wewe si muislamu, sote tunafaa kufuata ile sheria. Sasa kama unaambiwa, unajua kuna wale wenzetu ambao ni Marekani. Ndio. Kama kuna hizi nchi ambazo sasa hivi wameambiwa hakuna kufunga hijabu kwa wanawake, watoto wa kike, unafaa kutembea bila. Sasa tuseme umeenda kazi umeambiwa Samira ndio utakupa kazi. Lakini wale wa ruhusa ni hiyo abaya, ambao unaweza vaa tu hakuna shida. Lakini mtandio toa. Ili, sasa huyu achukue kazi ama aache kazi endelee na hii mambo ya mtandio. Achana na kazi. Nadhani itakuwa ni ndio kidogo samani kuingilia kati. Naomba malizie alafu lile wazo mtalitaja. Kwa nini ufuatane na riski ambayo itakupelekea wewe kuingia motoni? Kwa nini? Na anayepeana riski ni Allah. Sio wewe unayejipia. Ndio ni kazi kubwa, lakini kuna ndogo ambayo itakubali dini yako, itakubali mahali wewe upo. Yaani itakupa nafasi wewe mwenyewe kupanua, yani kuwa na life nyingine nzuri sana kuliko kwenda life ambayo haikusaidii. Unitolee mtandio ndo nikusaidie na nini? Na labda siku mbili tatu nitatoka kwa hiyo kazi, tanifaidi nani? Sasa tuseme unajua kuna hii nchi ambayo wamekatazwa kuvaa. Nchi gani hiyo? Tunisia, wamekatazwa kuvaa burka kwa sababu naam, wamekatazwa kuvaa burka kwa sababu eti zinatumika katika ugaidi. Alafu zinasemekana kuwa watu ambao wanaenda kwenye benki hawakubaliki kwenda kwenye benki kama wamevaa burka, ama katika maeneo ambao wanatangamana watu kwa sababu nyuso zao zimefichika, hajulikani ambaye amevaa burka ni mtu aina gani. Naam. Na pia ukiangalia kuhusiana na hijabu, jinsi alivyosema kuwa ukivaa hijabu kuna sehemu ambazo unakatazwa kufanya kazi, ama pia kuna watu ambao wenyewe wamejiamulia mimi sivai hijabu. Sasa ni ukandamizaji au si ukandamizaji ule? Inategemea. Wakati mwingine sheria kama kuvaa mtandio, unaweza katazwa kuvaa jalbabu mpaka hapo. Lakini you have a chance to cover your head. There's always alternative. Burka sio lazima. Naam. So hakuna haja kuingangania jambo ambalo sio si lazima. Bora tu stara yako imebaki pale pale. Naam. Allah hajaandika kuwa wanawake wote wanafaa kuvaa burka. Kweli hajasema vile. Ndio. So wakati mwingine unaangalia ile sehemu pale umekaziwa. Kama ni mtandio achana na kazi. Lakini kuna wengine ambao wanajikandamiza wenyewe tu. Kwa sababu ukiangalia nchi nyingi sana siku hizi wana uhuru wa Uislamu kuvaa jinsi wanavyotaka. Na utapata mtu ameitwa kazini na hajaambiwa usivae buibui, usivae hijabu, usivae jilbab, lakini utampata yeye mwenyewe ameingia kazini bila hijabu tu. Mwenyewe anajikandamiza tu pia. Kule nafsi mausa. Kila nafsi mpumusha story flani. Ndiyo. Kuna hii company flani, walikuwa na tafta, walikuwa na kuruona vacancy. Ndiyo. Sasa ilikuwa IT, ni company ya hizi IT information. Sasa pale wakaita watu wakuja watafute kazi, wakuja interview. Sasa watu wakaja kufanya interview. Na. Walipokuja sasa one of the board of the directors alikuwa Muislamu. Na sasa unajua kitambo kabla nchi yetu ya Kenya iseme kwamba hizi buibui ni official clothes for Muslims women. Sasa msichana akaja amevaa minisketi yake, unajua kwa ile kuja interview. Sasa pale akauliza what is your name, akasema jina langu Halima Abdulrazak. Jamani. Halima, unajua the way you look it doesn't resemble Halima. Sio, yani unaonekana different. Alafu mtu akamwambia, alafu sasa kulikuwa na the fly na sasa kama interview yake akatoka nje. Huyo wa pili kuingia alikuwa yes Muislamu lakini amevaa buibui. Sasa unajua huyu CEO kwa anajua kwamba huyu ni one of the board of the directors alikuwa Muslim. Yeye akampa kazi yule mwingine. Naam. Lakini huyu Halima yes she was qualified kila kitu nzuri, lakini akamwambia and mimi akamwambia me really disappointed me because me I was expecting if you're called Halima you have to look like Halima. Usikuje hapa atunavaa sije mavazi gani? Akamwambia sasa hivi akamwambia for a Muslim woman, even if you call for an interview, usifikiri antavanini, antavanini, chukua abaya yako, nienda kwenye interview. Kuwa kama wewe. Exactly. Sasa hivyo ndo mwenzetu alikosa kazi. Sasa kwa wale wanatutazama nyumbani, abaya ni official clothes for Muslims women. To buy it. Unapoitwa interview, unapoenda wapi, unajistiri. Basi kama alivyosema wale wenzetu, japo singependa kuwaiga katika show kama hii, lakini walisema kuwa mavazi ya mtu ni uamuzi wake. Kama watu wana uamuzi wa kuvaa jinsi wanavyovaa, jinsi tunavyojua, basi mbona sisi Waislamu tusiwe na uamuzi wetu kuwa tutavaa njia inayofaa inayopaswa katika Uislamu.
Kabla hatujamaliza, japo tuna muda unaenda kuisha, lakini ningependa pia mwelekezi wetu pale juu, kwa sababu tumezungumzia sana hijab na jinsi wanavovaa Waislamu pale nje, ningependa pia mwelekezi wetu atupe ruhusa kidogo tu tuwafunze watu kuvaa hijabu. Nina kitambaa cheupe ambacho kiko kando, nataka tu ili tuwafahamishe, na kwa sababu bila kutoa zile ambazo mmezivaa, tuwafunze watu. Mbona wafanya macho kama mbaye? Kwashtuka. Na unajua kila mtu ana mtindo wake, hata nikikuonesha mtindo wangu itakuwa ngumu, lakini ni sawa, yani kwa uelekezi tu. Yaani bora nywele yako iko cover. Japo hata utafunga mtandio hivi, funge vipi? Ah, haimati ni haina design ile unasema inafaa kufungwa hivi. Kama ukiangalia kwangu na Samira, it's different, tofauti kabisa. Lakini sasa hapa sote tumejistiri. Lakini swali muhimu ni hii, Samira. Kuna wale ndugu zetu wengine Islam, kuna zile mtandio kubwa zijue za kuja hadi hapa. Na mimi kuna siku nimefunga hii ndogo. Alafu nimepata nimeenda kule kwenye soko ya Waislamu pale mtaa wa Isli. Sasa huyu mwanamke akanisimamisha akasema, wewe dada wa Kiislamu, mbona mtindo wako ndogo? Mbona hujajistiri vizuri? Nikasema, kwa nini? Akaniambia unafaa kufunga hizi mtindo kubwa kubwa kama za kwangu. Hizi ndio sasa mtindo za Kiislamu. Unajua alivyoniambia iliniuma, ikaniumiza. Nikasema, nikamwambia mimi bora nimejistiri. Nimejistiri, nimefunika nywele yangu, I think hiyo ndio important, si ndio? Sasa sijui mtandio afakufika wapi. Sasa nikuulize wewe dadangu, yani hizi mtandio mbili, kwani gani ndio inaonyesha eti ndio mtandio kabisa na nyingine sio mtandio? Kwa nini anasema jaribabu kubwa? Kwa sababu jaribabu kuna uwezekano mtu hawezi kukuona, yani hata akijaribu, nakwambia Abdurazak hata ajaribu kuangalia huyu hawezi sema huyu ana neema namba ngapi. Sasa umeona, ndio maana alikwambia. Lakini kwa hii kuna sehemu itanifunikia, kuna sehemu sitapata chance ya ndio maana alikuwa anasema hivyo. Lakini so kuna sababu. Sio watu yamesema. Lakini mimi nadhani zile jilbab kubwa pia zinakuja na tradition. Kuna wale ambao tradition yao ni hizo jilbab kubwa na ndefu ndefu. Ukienda kwa Waswahili sivyo. Wengine wanavaa tofauti. Waswahili wengi na Dar es Salaam wapi Arusha ni nini? Mtandio ni hizi ndogo. Ukienda kwa ndugu zetu wa Somali ni zile kubwa. Sasa nasema pengine hapa cha msingi ni kujistiri na kuonekana mstari. Kwa sababu tuzungumzia kujistiri, nimepata fursa ya kuleta kile kitamba cheupe ambacho nilikuwa nakizungumzia. Muda umetuishia, lakini itakuwa vyema kabisa tukiwafunza ndugu zetu Waislamu na wasoko Waislamu na Waislamu wanaume ambao pia wangekuwa wanawafunga bibi zao, si bibi, wake zao kuwafunga hijabu. Ningependa tuanze nawe. Tafadhali, kwa haraka sana, hata mimi nione leo nipate kujifunza inshallah. Sasa, okay, subhanallah. Mbona mtihani hii? Kazi mtihani, tuajifunza tu, ni vyema sana. Alafu hapa kwanza mtandio mwenyewe wa pembe tatu. Unajua hii ya pembe tatu. La, ataweza geuza inakona nne, waweza fungwa kabisa. Sasa hii kama nafunga hii, sibe. Nipe kidogo tu. Acha tu mimi niendelee. Sasa mimi kama nafunga. Naam. Kama mimi nitafanya hivi. Aha. Sasa mimi sitafanya mtindo wa Samira. Mimi nitafanya ile yangu nilozoe. Aha. Sasa mimi nikifunga, shida hii ni ya pembe tatu, lakini ingekuwa kama zile zingine. Ningefanya tu hivi. Inakona nne. Ndio nakwambia unipe nikuoneshe. Lakini hata nikifungua iko na nne bado itakuwa fupi. Itakuwa tofauti ya na hili ambayo hizi kuzunguka. Hii ni kitu cha pembe tatu. Sasa tuoneshe tu inshallah. Sasa hii haizi kuzunguka, ndio maana imekuwa pembe tatu. Maana yake hii ni ya wanaume. Sasa sawa basi. Lakini kwa manufaa haraka na kuonyesha usijali. Sasa hii kama ni ya pembe tatu, sema sio pembe tatu lakini. Sasa mimi nafanya tu hivi mara moja alafu. Naam. Unatengeneza vizuri, unahakikisha nywele zako zote zimefunikwa. Alafu unazungusha. Haina kazi sana. Unachukua hivi. Unazungusha, lakini mtandio wako ina kazi na shughuli sana. Si mtandio, ni kilemba hicho. Unazungusha hivi basi unekana ile pini yako inashikia. Story imeisha. Sasa sije dada Samira. Hivyo hivyo. Pembe tatu. La. Kuna miundo kadhaa kwa hivyo inshallah. Toba. Aje hii. Ndiyo. Atwende, kwa mbio mbio, sio? Ndafunga tofauti na hii. Kunjua tu, pande zote nne zionekane, sio? Ok, subhanallah. Weh, kazi. Na. Sasa sitafunga kwa wapi? Na kama ninabitwa. Sio. Ok, kwa mimi, nafanya hivi, kisha naeka ndani, na style ya uswahilini, kisha
narudisha. Mashaallah. So, yako haraka kabisa. Sasa hii ndio inastahili, yani mpaka inafunika kila. Mashaallah. Yani inastahili. Sijui niwafunze wanaume jinsi ya kufunga kashda ambao watu wengine wanaita nini? Hiyo kashda wengine wanaita Arafat, ili wapate kuelewa jinsi kashda inavyofungwa. Ya kunjwa katika nusu yake ama diagonal katika lugha ya Kiingereza, ili ipate kuwa na kona tatu. Sasa yani hata ningeambiwa nifunge mume wangu sijui. Tutaweka vile. Sasa inabidi anze kujifunza mapema mapema. Ndio hivyo basi. So utavaa kofia jinsi ilivyoivaa hivi. Ni vizuri kwa sababu unayapata kuishikilia kashda. Alafu kuna watu wengi wanataka kujua kuna umuhimu gani wa kitambara cha mwanamke. Kashda. Na wakati sasa umuhimu wa kuvaa nguo kama hii. Watu wengi husema huyu amevaa kashda ama amevaa jinsi ilivyovaa hivi anafikiri kuwa waenda kuoa. La. Mavazi tu. Kashda huvaliwa hivi kama vazi tu. Alafu kuna kile kitu ambacho nikumshe jina. Chaitoni? Usiofu, watu hita kamba tu abasi, kuna ile ambao hufungwa pale juu, nyeusi. Alafu, kamba. Si kamba, jina kidogo la nipotea. Alafu kuna na jinsi pili ya kufunga kashda, utaileta kule nyuma. Kisha? Warabuni, Alemani. Ndiyo, utaileta kule nyuma, nyuma ya kichwa. Nageuka hivi ili mpate kuelewa. Sio nyinyi. Basi utafunga kwa upande wa nyuma. Kwa haraka sana tukimalizia. Uilete nyuma. Kisha uilete mbele. Kisha katika upande wa nyuma. Kwa upande wa nyuma. Mbona mwacheka? Nafunga vibaya? Kisha ufunge katika upande wa nyuma. Kwa urahisi vile. Alafu mashallah. Umetoka. Bonge la shekhe. Aya, muda umetuishia. Basi shukran za dhati sana kuungana nasi dada yetu Samira. Tumepata kuwafahamisha kuhusiana na jinsi watu wanavyofanya, wanavyovaa Waislamu nguo zao kama vile mtandio na pia mavazi ya Kiislamu pia. Mimi nitakuwa mwenye kuaga, lakini siwezi ondoka kabla sijasikia Fatma akiaga. Kwa hivyo nitalitaja jina langu, msilisahau, Abdurazak Ingutia. Utanipata katika ukurasa wa Facebook @officialrazaki. Ukurasa wetu wa Facebook kama An-Nashid, utatupata pale @An-Nashid Y254. Fatma. Kwa wale wanaotutazama nyumbani, ilikuwa yani hii mada leo nilikuwa nimependa sana. Lakini wanasema kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Sasa leo ningependa kuhimiza wasanii wa Islamu wote, wanawake kwa watoto, tuvae vazi letu za Kiislamu, tufunge mtandio wetu. Hii ndiyo vazi ambayo inaonyesha sisi ni Waislamu. Tusiache nyuma. Ni hayo tu. Tuungane nasi tena Ijumaa ijayo. Nitakuwa mimi Fatma na mwingine wetu Samira. Shukran sana kwa watazamaji wote. Tunawatakia Ijumaa Munawar. Napenda kusema Ijumaa Munawar. Tukiwa pamoja na Abdurazak Ingutia na Fatma Yaqub. I'm very humbled to be here. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa basi tuage kwa salamu tukufu ya Janna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpaka wiki ijayo. Maasalam. Allahumma salli ala sayyidina.